power of God in action. Nguvu ya Mungu ikitenda kazi. The power of God in action. Nguvu ya Mungu ikitenda kazi. As the Israelites are crossing the Red Sea. Wana wa Israeli walipokuwa wakivuka bahari ya Shamu. This is a familiar scripture. Hii hadithi ni ya kawaida kwetu mno. We must have read it many times. Si ajabu tumeisoma na kuirudia rudia. And you must have heard so many sermons preached out of this scripture. Na kadhalika huenda ikawa tumesikia jumbe nyingi zikihubiriwa kutokana na maandiko haya. But God has brought this message back to you and to me. Lakini Mungu amerudisha tena ujumbe huu kwako wewe na mimi. The intention of God. Makusudi ya Mungu. Is to encourage you. Ni akutie moyo. Is to uplift you. Ni akuinue. So that you can see God. Ili ukamwone Mungu. The living God who is sovereign. Mungu aishie ambaye ni mkuu. This God who is omnipotent. Mungu huyu mwenye nguvu zote. He is very powerful. Yeye ana nguvu nyingi sana. He has all the power. Ana nguvu zote. He has all the authority. Ana mamlaka yote. And in his holy perfect will. Na katika mapenzi yake matakatifu yaliyokamilika. He makes decisions. Hufanya maamuzi. Decisions that affects your life and my life in a good way. Maamuzi ambayo yanaathiri maisha yako na maisha yangu kwa njia njema. Because God would like to be glorified in you. Maana Mungu angependa atukuzwe ndani yako. He would like to manifest himself. Angependa ajidhirishe mwenyewe. He would like to be known. Angependa ajulikane. He would like people to know that he is God. Angependa watu wajue kwamba yeye ni Mungu. He would like people to trust him. Anapenda watu wakamwamini. To depend on him completely. Wamtumainie kabisa. So that he can demonstrate himself. Ili akajidhirishe mwenyewe. And through him. Na kupitia yeye. Our lives can be fulfilled. Maisha yetu yakapate kukamilika. So this particular scripture. Maandiko haya haswa. You will observe the following. Utaona yafuatayo. Egypt. Misri. At that time. Wakati huo. Was a superpower. Ilikuwa ni nchi yenye nguvu kubwa duniani. You see, if those nations which owned chariots. Tuone kwamba nchi hizo kama zingekuwa na majeshi ya farasi. They had chariots. Walikuwa na magari ya farasi. And any nation those days. Na taifa lolote siku hizo. Which had chariots. Ambalo lilikuwa na magari ya farasi. Was a superpower. Ilikuwa basi ni nchi yenye nguvu nyingi. More or less like today what we see. Kama vile leo tunajionea. Any nation. Today in the world. Taifa lolote katika dunia ya leo. Which has nuclear power. Ambayo iko na nguvu za kinyuklia. Is normally termed as a superpower. Limewekwa katika tabaka na nchi iliyo na nguvu mno. And is greatly feared. Na taifa aina hiyo linaogopwa sana. You must be familiar with what has happened recently. Lazima mna sababu zote kwamba mnajua yaliyotokea hivi karibuni.
President Trump. Mtukufu Rais Trump had to go to North Korea. Ilibidi aende Korea Kaskazini to negotiate. Kuzungumzana. Because this small nation, kwa sababu taifa hili dogo, had started owning nuclear weapons. Lilianza kumiliki silaha za nyuklia. And those long-range missiles, na mabunduki yale marefu ya kuwa, which can carry several warheads, ambayo inaweza beba wingi tu wa kuwa. So during those days, siku hizo, Egypt, Misri, was in that category. Ilikuwa katika tabaka hilo. And therefore Pharaoh was very proud. Basi Pharaoh nyakati hizo alikuwa hana budi awe na kiburi kingi tu. In fact, when Moses stood before Pharaoh, haswa Musa alipokuwa akisimama mbele ya Pharaoh, and he said to him, na amwambie, let my people go. Waache watu wangu waende. So that we can go and worship our God in the desert. Ili tuende tukamwabudu Mungu wetu huko jangwani. Pharaoh proudly asked. Pharaoh kwa kiburi akauliza, who is this God? Ni Mungu gani huyo? Who is this God? Ni Mungu gani huyo? Now God hardened his heart. Basi Mungu akaufanya moyo wake Farao kuwa mgumu. And then he started now performing miracles. Kisha akaanza kutenda miujiza. One miracle after another miracle. Muujiza baada ya mwingine. And he turned great miracle. Hatimaye kumi miujiza. And Farao was now touched. Basi Farao hata akakuso moyo wake. Because his firstborn, was dead. Alikufa. And he let his people go. Na akawaachilia wana wa Israeli. And God hardened him the most. Na Mungu akampatia. He became so hard. Akawa mgumu. Because God was intending to demonstrate his power. Maana Mungu alitaka kuidhihirisha nguvu yake. So now he decided, I will call the Israelites. Basi akaamua nitawaachilia wana wa Israeli. Tutawafuta wa Israeli ili angange tuwarudishe Misri. Now the Bible says, Biblia inasema, and he took the best chariot, na akachichakulia magari ya farasi mazuri 600 of them, 600, and the best armed officers, na maakida walio na ustadi wa vita. Off they left. Wote wakaondoka. And very soon, na punde tu, they saw the Israelites stranded at the Red Sea. Wakaona wana wa Israeli wamedua, mbele yao ni bahari ya kaa. Now the Bible says, na Biblia inasema, the Israelites panicked. Wa Israeli walishutukwa na moyo. I want you to make note of that. Ningependa uninuku hilo. They panicked. Waliogopa. And they became enraged. Na wakaingiwa na wasiwasi. They got angry. Wakakasirika. They became mad. Wakashikwa na kichaa. And now they had to talk to Moses angrily. Wakamgeukia na kumnenea Musa kwa hasira. These are the things we told you. Haya ndio mambo tulikuambia. That we would rather serve the Egyptians. That to come and die. Badala ya kuja kufilia hapa. Moses, we told him. Musa tulikuambia. Moses, we told him. Musa tulikuambia. Now you can see what is happening. Ewe sasa waweza ona na. We are going to die here with our. Tunaenda kufa pamoja na jamii zetu. But God is God. Lakini Mungu ni Mungu. And his power is so great. Na nguvu yake ni nyingi. And his grace is so great. Na neema yake ni kuu. He gave courage to.
leader Moses. Akamtia moyo kiongozi wao Musa. And the leader talked to them. Na kiongozi wao Musa akawazungumzia. And this is what he said. Na haya ndio aliwaambia. Stand still. Simameni imara. And watch. Na mkauone. And see. Na mkajione. How God is going to defend you. Jinsi vile Mungu atawatetea. These people. Hao wa Misri. These Egyptians you are seeing. Hao wa Misri mnaowaona. You will never see them again. Hamtaona tena. And then he receives now instructions from God. Kisha sasa akapokea maagizo kutoka kwa Mungu. Stretch your rod. Nyosha fimbo yako. Pointing to the water. Ikielekea maji ya bahari. Now the Bible says. Basi Biblia inasema. The moment Moses pointed at the water. Punde Musa alipoota fimbo ile kwa maji. And at the same time commanding the Israelites to move forward. Kadhalika akiamrisha wana wa Israeli wasonge mbele. The water divided. Maji yakagawanyika. The water divided. Maji yakagawanyika. And there was a very strong east wind. Na kulikuwa na upepo kutoka mashariki. Which blew. Ambao ulikuwa unavuma. And in the flow of the ocean was dry land. Dry land. Dry land. Yes, ya kwamba sakafu ya bahari ikawa ni nchi kavu. And they started now marching. Na wakaanza kupita katika bahari kavu. Now the Bible says. Biblia inasema. And the angel of the Lord who was leading the Israelites. Na malaika wa Mungu aliyekuwa akiwatangulia wana wa Israeli. Moved. Hata ba. Akarudi nyuma ya wana wa Israeli. Do you know what that means? Najua hiyo inamaanisha nini? To divide the two groups. Kutenga makundi mawili. So the Egyptians could not reach the Israelites. Ili wa Misri wasiwafikie wana wa Israeli. The Bible also says. Kisha pia Biblia inasema. The cloud pillar. Hata wingu. Moved also behind. Likarudi nyuma yake. And it was lighting to the front. Na likawa ni tochi ama nuru mbele ya wana wa Israel. But it was dark. Lakini nyuma ya wana wa Israel kukawa ni giza. So the Egyptians were in darkness. Basi wa Misri walikuwa wanajipata katika giza. Total darkness. Giza tororo. But the Israelites. Lakini wa Israeli. Were walking smoothly on the dry land. Walikuwa wanatembea katika nchi kavu. And God had provided the light. Na Mungu tena alikuwa amepeana. And they walked on that dry land. Na wakatembea katika nchi kavu. They walked on that dry land. Wakaenenda katika nchi kavu ndani ya bahari. And the Egyptians could not reach them. Na Israeli hawakuweza kuwafikia. Now the Bible tells. Biblia inatuambia. Pharaoh's heart had been hardened. Moyo wa Farao ulikuwa umekushafanywa mgumu. So he still commanded these people to continue. Bado anawaamrisha watu wake wafanilize kupata wakati. And they went on. Na waendelea. And at some point the Bible says. Na kiasi fulani Biblia inasema. The wheels of the chariot. Magari ya magurudumu ya magari ya farasi. Were twisted. Yalikuwa yamekirishika. They were twisted. Waka toroka. They could not move. Hangeweza kukokota magari. They could not move. Hangeweza kuendelea. They could not move. Hangeweza kuendelea kwa kasi. It is at that point. Ni wakati huo. The Egyptian army realized. Kundi la wa Misri litambua. That the Israelites. Kwamba wa Israeli. Wow, with God. Walikuwa
And God was fighting for them. And now they begin to talk to one another. God is fighting for them. God is fighting for them. Let us move away from here. God is fighting for them. God is fighting for them. But I want to tell you, they were already at the middle of the sea. And at the time they know. Just
He will save you now. Atakuokoa sasa. Now. Sasa. Sasa. He will save you now. Atakuokoa sasa. He will deliver you now. Atakukomboa sasa. Because the power of God is here. Maana nguvu ya Mungu iko hapa tena. You see, the power of God. Mnaona nguvu ya Mungu. Is continuous in action. Yafunuliza katika kutenda. It is in action all the time. Iko kasini kutenda wakati wowote. This scripture we have read. Maandiko haya tuliyosoma. Is in the Old Testament. Yako katika Agano la Kale. But you will find similar scriptures in the New Testament. Lakini utaona tena maandiko kama hayo katika Agano Jipya. Like if you read in the book of Acts. Kama ungesoma kitabu cha Matendo ya Mitume. There was a day Peter was arrested. Kulikuwa na siku Petero alishikwa akiwa korokoro. And was put in prison. Na akawekwa gerezani. And he was chained. Na alifungwa mikatani. And the Bible says. Na Biblia inasema. And the angel of the Lord came. Malaika wa Mungu akaja. And as the angel went to that room. Na malaika alipoingia katika chumba kile. The Bible says. Biblia inasema. The chains. Mikatani minyororo. The chains. Minyororo. Fail. Ili katika ikanguka chini. Listen to this, brother. Sikiza haya wapenzi. The chains fell. Nyororo zikakatika. And as they were now walking out. Na alipokuwa akitembea akielekea nje. The Bible says. Biblia inasema. And the first door opened by itself. Mlango wa kwanza wa kile chumba ukajifungua wenyewe. Now I want to tell you. Ningependa kuambia. Those were not automatic doors as the ones we know today. Hiyo haikuwa milango ile ya kujifungua yenyewe kama hii ya leo bwana. Nowadays, siku za leo, we have doors which are very sensitive. Tuna milango ambayo ina hisia. You stand there. Wasimama hapo. And the door will open. Alafu ajifungua wenyewe. But those doors of the prison. Lakini siku hizo milango ya biangereza. They were not like that. Haikuwa kama ya leo. They had been properly locked. Zilikuwa zafungwa vizuri kabisa. Guarding the prisoner. Tena ikilindwa na maskari. But they opened. Lakini ilifunguka. And even in the outer gate. Hata mulango wa lango kuu. The main gate of the prison. Lango kuu la jela. Made of iron. Ambao uliundwa kwa chuma. Was also opened. Ukajifungua wenyewe. The power of God is working. Nguvu ya Mungu ikitenda kazi. The power of God. Nguvu ya Mungu kazini. Has God changed today? Mungu amebadilika tena. Has He changed today? Bwana amebadilika leo. What does it mean? Book of Hebrews. Tusome wa Ibrania. Chapter 13 and verse 8. Mlango wa 13 na fungu la 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Can we also read the book of Malachi? Chapter 3. Kadhalika tusome kitabu cha Malaki mlango ni wa 3 verse 6. Fungu la 6. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Ndio maana nyinyi hamku. God does not change. Mungu hana kigeugeu. He is the same yesterday. Yeye yule jana. Today. Leo. And forever. Na hata milele. If he had power during the time of Moses. Kama alikuwa na nguvu nyakati za Musa. If he had power during the time of Peter. Kama alikuwa na nguvu nyakati za Petero. He has the power today. Kadhalika na nguvu hizo hizo leo. You heard the testimony of our pastor Benjamin. Mumeusikia ushuhuda wa mchungaji kasisi Benjamin. But he decided not to take the medicine. Na akazimia asichukue.
but he would connect with God in prayer. And the Bible says, we are the branches. Sisi ni matawi. And Jesus, na Yesu, is the vine. Yeye ndio shina la mzabibu. So when we have connected with Jesus as a branch, tunapojiunganisha na Yesu sisi tukiwa matawi, we are tapping the power. He is our source of power. Patekesha nguvu, yeye ndio chanzo. He is the source of our power. Yeye ndio chanzo kihumo. And the power of God is here. Na nguvu ya Mungu iko hapa. Right now the power of God is here. Nguvu ya Mungu iko hapa. All what is required, kile kinachohitajika, which I consider is our responsibility, ninachokichukulia kwamba ni jukumu letu, to decide to tap, tuamue kutekeshea, so that we can enjoy that power, ili tukafurahie nguvu hiyo. We can receive the blessings of healing. Tunaweza pokea nguvu za uponyaji. We can receive deliverance. Tunaweza pokea ukombozi. Yeah, some who struggle. Kuna wengine wanang'ang'ana. Come back to power.